man. Wonder who are we? Wonder who are we? Yeah, yeah. Look at any man, man. Economy, man. Bakaunga, man. Mtuandi ya wenzi kula, eh? Ah. Unasema ungo, umesikia story ya petrol wewe. Watana petrol man. Ati petrol. Na diesel. Ati diesel. Na diesel malio. Imefanya nini? Mwanjui diesel inatoka ngapi sasa hivi? Unasema diesel eh? Ah. Mafuta sasa hivi tamozi nafikiri inatoka domo. Sijui 260 whatever. Ai, unasema mafuta. Na ipanga 140. Hata 140. Imagine nani? Hebu tukinza isikize. Tulia kwanza ni kuanzia kwanza kwa. Tulia kwanza tulia. Mafuta kwanza ya kupika ilikuwa gaina range hapo 70. Sasa imefika almost Akia na nalafu niambia bado endelea kukaa hivi bwana. Wewe unasema nini kama kimbeli jina panda? Inapanda inakuwa na. Kimbeli ilikuwa 5 time engine 15. Hiyo time bomb inango ya. Itelekali tupeleke mtu pia hiyo. Nimesikia bomb squeeze. Haya bana hiyo telekali bado. Chungi yenyewe chungi. Ya unga. Ay. Na sasa hiyo aluya sasa ndio unajua na teta aje. Yeah, kimeanza hiyo story mimi lazima ni bonge most manze. Ugali sasa hii manze tunafinywa vibaya. Hata mbinywe sasa wewe unaongelea. Sasa imagine chakula yote napanda bei hapo na hakuna kazi tutadu what. Sasa hapo zitabidi tukue tu wezi. Manze. Wewe modoko imepanda pia. Mbaka modoko aidaji kwa nakumbuka Mario. Lakini uzuri mbona omena idai panda. Lakini by the mbona idai panda. Ayo Mungu pandi tomena pia. Wapandisha omena juani. Kwa balance. Kwa balance. Bwana alipandisha modoko. Kwa balance juani. Bwana alipandisha modoko. Hadi unge imepandishwa. Hakuna bwana alipandisha modoko. Hakuna. Hadi hiyo imepandishwa kwani. Manze hiyo story si fit manze. Hii serikali inatufinya vibaya manze. Hatuwezi nice to. Haya hapana. Watu wakae kiti tena vizuri ndio tujue venye tutaorganize na matampe manze. Si fit. Rada. Manze lala. Unacheki wale mabiti. Cheki yule kenge audio. Huyo mwenye anapinga dance hapo hivyo huyo. Eh? Manze si ni mkute hao. Wallahi. Ati tumkute. Ati mniga huyo. Ni mpupi. Eh? Mani kuni mibodo ni deka story ya madem na wewe. Mani gani? Mwenye umesimama hivi kapo stia stima na bado hata story ya wasichana. Mnajuanga love inakuwa kitu kingine ndio blend. Love gani brother? Love gani? Bro wewe kuzi ulikuwa. Moro utakaushwa mbavu bana. Sikiza. Let's get advantage kwa hapa eh. Sasa mbona nani kule ugali huko? Sisi kai kwa nduka mimi nikule tu ndemu yangu kwa nyumba. Ukule ndemu atakula nini? Hai. Cheki atakula nini? Utakula demu kwa kwanza wewe. Hai. Kwanza hiyo nyama nzuri. Natoa. Magi. Hiyo samaji. Magi ndio ule bwana kule mwenzi kushinda kikati. Magi. Sasa watu wenye hawana kwa kitu pia anakukatia. Magi. Sasa mimi na deal tu na wenye wako na gari uchumi. Uchumi unafanywa na dafu boyfriend yako. Eh? Okay. Nikubaya. Sasa hizani. Oh. Sasa hizani. Okay. Wacha nijifanye hata simuone. Hebu mwisi ya chatu dance. Nikubaya. Hapo mali imefika mpaka magia na kana boyfriend. Bana, nikubaya. It's bad. Mwisiche. Na hiko nume wale. Gani liaribika. Check ule mzuku. Ule. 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 Sini ule wanjana kwanza. Ngonja. Nime mulikol. Alex, why? Sini ule. Mwenye lukua na tucheza kwanza, tumukute. Kibia kwanza, ni mgani uyo. Sinu wamebaa white hapa na kazi njui ya nakawa. Nile lukua mekrit skandole ya jana. Manza andi nili mtu andi clock. Manza andi kwa sane bure bada. Kumbe tunachezo. Kwa ni unjinga, tambu tundani kwanza tumukute tundeni. Ai ama tuchukue mara ama hata tunatimia ndani ya simba. Eh ma ai mani cheza chini. Nini unafanya? Sasa nani hana nikatilika hana nikatizanga tulia tulia. Ah kasirikisha jwani na mlia chana chana. Unasikia ni anafanya na sound bitunga kutege. Unataka kutege jwani. Ninga manje moja. Ani alikuwa anajua huko kwanza ngoja alikuwa anajua. Tena mesao zina manziwa yu tena. Alikuwa anajua. Acha tumuite tu bora itike. Sana we mtupa. Mchorozi juu manini huku zina kaland land. Nalinga hapa na nikunyanganya glog mzangu njana na sweta. Na mbele mpala lugu mguu na kayo ipopota mazapa. Mbetawa kama tope. Ukai uka mbazi. Cheki sende pali uka mbute kwanza usisi. Kama ni mbute. Mbute kwa kwa. Ati wananyanganya na kwa. Wee mboli yo wee cheki. Wee wee cheki. Tuna kumita wee. Mbute ni atuwa. Mbute ni atuwa. Mbute ni atuwa. So
Kano mimi kwamba ya kama mneza na mwanyana kwa. Nisike, niti muminja. Nisike, man. Munda huu hau. Munda huu hau. Nisike, ni man, mwani. Mundo chali yako. Lakin misi mjui. Mundo chali yako. Nakugonga. Manzo wa mii, what? Guy. Manzo wa mii, what? Fuck, man. Man, unge nge, man. Anakuanga. Hey, bro. Yamaza. Jeki, ta, mwanda ya? Yamaza. Uneza umintin vinyana. Ya kwani anakaa huko? Hebu jangalie. Alikuwa na manguo zako ile tee. Na shangaa. Alikuwa baya sio tumepoa kwa sababu anasema. Unapanga story ya kumenteniwa na jana alikuwa mwenyeji wa manguo za. Ningi what? Ningi what? Niki amevaa watakala. Amevaa kala na kamzee hapa. Amevaa kala. Acheni mdomo, acheni pupa. Mimi niko na swali. Tuuliza. Au ndio ndio umetulikuwa tunaambia tusome tukapata na nao. Hizo na kwani umekata sasa. Mimi niko na swali, niko na swali. Kwani bro, mimi niko na swali. Mimi kwani ni chat. Wewe. Wewe nyeuko. Unaona hii mami jeans? Hii mami jeans ni 12 fan. Wewe si ni bro unaongea nini? Hebu nukia. Gucci guilty 4800. Utawezana? Cheki. Hiyo ni free na rosa peke yake. Cheki, cheki. Kwanza wewe unauliza hivyo. Mimi ninauzukia. Wewe unauliza kama wewe tuliania kitago. Tuliapanga. Cheki msupposi tulete juu ya shadi nini unaniambia hiyo story mimi sitaki kusikia. Hii story haikuhusu. Hazana uba ya bonge na manzwe kwa hazana. Hii mambo haikuhusu. Mbona anataka kumcha? Jiandae mdomo mdomo mdomo. Mbona ni wapande ama ngoja? Ya pande ama ya moria. Hebu tuende mali. Cheki. Na hizi muende na huko. Muende na uendeni. Funza kununua vitu kumbe. Kwendeni. Mtamke mambo hii mwenye mlinga mnambo mtapata mwanzo. Na wewe bro, atirwa ya chwani hapa na mjadini. Umevaa longi ya chwani unaongea unaongea. Na sando za wewe kwenda huko. Kwenda. Pisa 500 unaambia nani? Angalia kwenda. Unachapa kwenu kumbaka timu ya Nyarona hapa. Unaongea nini? Atakuambia ndeni huko. Jamaza, unatuambia nini wewe? Kaisho alisikia venye wanatutusi. Wewe ndo mtu umekuwa kidai. Imagine, wewe ni fala. Na huyo mama yake ambaye asimame atasimama. Imagine, sasa mtu kwa huyu unaenda naye wapi? Oh my god. Bibi gani? Una shida? Hata heri sisi single. Hata mimi si nimewajoin. Yaani mtu anachukua. Wanaongea. I mean wanaume wanaongea kutuliko. Yaani wasichana wananyang'anya na magari haya ananyang'anya na kwa. Damn, niko na maboyfriend. Fast. Na bado utamrudia. Magi utamrudia. Magi akimrudia. Huyo ukimrudia. Najua economy kirudi vizuri utamrudia. Economy kidogo hivi ameenda sini alikuwa ameenda maandamano. Sio alikuwa ameenda maandamano. Yaani mpaka bwana anaenda maandamano. Damn, Magi. Girl, you need to up your game. It's a baby. You change. See you with imagine ukirudiana na wewe yetu nakukata. You have to kwa sababu upelekana na mtu kama huyo. I love my rafiki zake. God. Mmesikia marafiki zake? Hiyo ndio group ulikuwa unakaa nayo. Acha nashangaa vile uliniona. How you manage? Unalelewa. Uone ni kukunywa amekunywa. Kwa hivyo he's a drunk guy. Oh my god. Pole pole baby girl, okay? We are here for you. Acha tuende. Mwili yako imesimama hivi alafu unaongea story za kukulala wala mstari ni kama mnenge me. Ah, sasa cheki umesahau umesikia venye tumesema. Dema sasa kuletea mambo mingi. Usibembeleza dem. Unafaa kumpasha unamwambia juu after all unakula kwenu na cheki. Asikuletee mambo zingine. Manze content iko manze. Unakuwa kichwa mang'aa. Anakuambia aje. Manze mambo alio eh? Cheki. Ngoni utakula urembo kijani. Cheki judem ni mrembo amebeba utakula urembo kijani. Na nini nini tunampasha? Unamwambia na anatembeza mguu. Mama akiongea rude bafua pita nayo. Chapua. Chapua. Kuwa malinda mwanga yote. Bwana amemaliza ndio.